Nyeri County. Huku ni nyumbani mwake Bwana Rigathi Gachagua, ambapo mtazamaji, kumbuka siku ya juzi naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria runinga ama interview moja kwenye runinga almaarufu na almashauri zaidi kama ile ya Citizen, ambapo mambo ambayo aliweza kuyazungumza yaliweza kuwafanya Wakenya kubaki kwenye alama ya mshangao. Jambo la kwanza lililoweza kuzungumziwa katika mkutano huu ambao Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuitisha na media personnels ni kwamba aliwataka viongozi walio karibu zaidi naye Bwana Ruto kuweza kuacha ama kupunguza kutumia cheche za maneno na maneno ambayo si mazuri ama kutumia matusi katika public gatherings ambazo amehudhuria Bwana Ruto wakiwa na viongozi hawa. Kiongozi mmoja ambaye Bwana Ruto aliweza kumnyoshea mkono ni ule mbunge wa eneo bunge la Kikuyu, Bwana Kimani Ichungwa, ambaye ameendelea kuaminika kwamba amekuwa akimnyoshea Rais William Samoei Ruto ama naibu wake Rais William Samoei Ruto Bwana Rigathi Gachagua mkono na vidole, huku akimuita cheche ama akimuita chembechembe za maneno, ikiwemo nyoka ambaye anafaa kuuliwa kupitia kwa kugongwa kwa kichwa. Kumbuka pia gavana wa kaunti ya Nyeri Bwana Mutahi Kahiga ameendelea kumtetea Bwana Rigathi Gachagua na kusema kwamba kamwe hawatarudi nyuma na wataendelea kusimama naye hata akiendelea kupingwa na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo la mlima. Rigathi Gachagua, kumbuka pia, aliahidi kwamba baada ya wiki mbili atakuwa tena akirudi pale pale kwenye runinga live na kuzungumzia kuhusu maharagwe ambayo ataweza kuyamwaga.